Ramadhani huku kazini vishawishi ni vingi. Basi ndo rudi nyumbani usijaite nguo swaumu. Wanasema mitihani ndo ongeza thawabu kwa wingi. Na pia ikizidi kuepuka inakuwa ni ngumu. Bora rudi tusome Qur'ani tutaje jina lake Allah. Tumtukuza Rahman zaongeza daraja sala. Riziki pia tatafuta nani kama nisipotoka ya Allah. Japo ni mingi mitihani ila nitaishinda inshallah. Hauna lolote na kujua ni wivu tu. Embu kuwa na amani hakuna kukuzidi uku. Ako huo wivu gani mchana wa Ramadhani huu? Rudi tuzidishe amali mweza nyewe mmoja tu. Moja nifanye nifunge nije. Nije. Nije, nije, mwezi anakusubiri. Uje, uje. Maja kutilia udhu ni kutosha ya nda tayari. Mswala pia na juzu nataka ukifika uswali. Ndo hapo nako kutendea unanimizia mema. Kukuoa sija kosea hakika we ni mke mwema. Fanya urudi na kungojea na uwe na safari njema. Kukuchagua sija kosea hakika we ni mume mwema. Hauna lolote na kujua ni wivu tu. Embu kuwa na amani hakuna kukuzidi uku. Aku fanya nifunge nije. Nije. Nafanya urudi. Uje. Uje. Uje nifanya niharakishe nije. Nije. Mwezi anakusubiri. Uje. Uje. Ndo hapo nako kupendea unanimizia mema. Kukuoa sijakosea hakika we ni mke mwema. Fanya urudi na kungojea na uwe na safari njema. Kukuchagua sijakosea hakika we ni mume mwema.